Methali mgeni njoo mwenyeji apone ilipata maana tofauti mapema leo katika mji wa Isiolo, kwani wageni hawa hawakuwa wa kuponya bali wa kutia hofu. Wafanyabiashara mjini Isiolo walilazimika kufunga maduka yao baada ya ndovu hawa wawili kutoka mbuga ya Buffalo Springs kuzuru mji huo. Ni ziara ambayo imemwacha mtu mmoja na majeraha, na usimamizi wa shule ya upili ya wasichana ya Isiolo ukikadiria hasara baada ya ndovu hao kuangusha ua la shule wakiwa njiani kuelekea mjini. Wakati nilifika karibu na airport, niliona ndovu mbili sikiwa chini ya geti ya Isiolo Girls kidogo, ni kama mita 20 kutoka kwa geti kuja kwa ukuta ile ya mawe ambao imejengwa. Na nilipoiona basi mimi nilisimama nikaona zinateremka pande ya town. Tumeweza kupiga report police, na mwalimu mkuu pia ameamrishwa na mamlaka ya board kwenda kwa KWS ili waje waangalie ile hasara ambayo imepatikana. Lakini tunashukuru Mungu hakuna hasara ya maafa ya binadamu imeweza kuonekana. Wakazi wakisema tukio hilo limewatia hofu, kwani sio mara ya kwanza kwa ndovu kuwashambulia watu katika kaunti hiyo. Sasa wakitaka KWS kuwajibika zaidi kuzuia visa hivi. Wafanyikazi ya KWS wanafaa kuchukua hatua kwa sababu hiki kitu kinasumbua. Juzi naye kuna mtoto ameuawa pale ya kambi garba. Sasa unaona ni shida. Ni shida sasa kuingia town ni shida. Na kuto nauliza watu wa kusimamia mambo ya nyama hii walikuwa wapi saidi ndovu ilikuwa imeingia Isiolo. Hadi tunajua ukame iko Isiolo ni mingi sana. Muhammad Mandera, afisa anayesimamia KWS kaunti ya Isiolo, amedhibitisha kuwa ndovu hao wamerejeshwa katika mbuga ya Buffalo Springs, na kusema kuwa tukio hilo limechangiwa na hali ya ukame ambayo imeathiri maeneo ya malisho ya wanyama pori. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.